Aya, basi mimi nakusubiri hapa. Yaani wala sitoki hapa, nakusubiri hapa hapa. Kuna bomba la maji hapa, ndo nakusubiri. Aya, poa. Sasa hivi saa ngapi? Hata sijui saa ngapi. Angalia muda, yule kanituma nataka kwenda kuswali. Sijabeba saa. Kwani magharibi au adhuhuri? Mimi hata sijui. Kwani una shida gani? Haitakuwa insha. Kakangu, nimekuambia sijui unataka nini? Unaona lile jamaa? Eh? Simpatizeni mda. Umemuona gentleman? Hivi una shida gani? Siwaelewi. Njoo wewe mwenye shida. Samani. Eti anachukua hela maji hapa na? Umechanganyikiwa? Tumemwacha kule. Anachukua la maji hapa nani? Hebu naombe ni mkae huko pembeni. Swala la maji. Wewe si ulize mwana mtaka au mama? Hatusikii sasa, mwambie hapa kama unamtaka. Ni Samsung. Samsung. Ni simu nzuri. Mna nichanganya tu hapa. Fanya. Unaona? Unamwambia kama unamtaka? Eh? Unamwambia kama unamtaka? Sijamwambia kama unamtaka, hata tumwambia baba wote. Wewe una. Mimi nakutaka. Kamtake mamako. Yaani mimi nakusubiri kule. Nimeshakuelekeza njia shangani sikuoni. Hebu nipisheni mimi bwana. Kwani nyie vipi? Sisi tunaenda. Midenda imate. Vipi? Mbona kuna vijana? Yaani hao. Yaani kwanza nimepotea. Njia ulionielekeza si nimeisahau. Nimefika hapo kona nikabidi kuomba nani msaada. Ndio hao wananifuata. Nashangaa sio ni machizi, hata siwaelewi. Nikiwauliza chochote hawaongei. Hasa nyinyi kinachofanya nyinyi mumfuate huyu kitu gani? Kumbe tingetinge huyu ndugu wako. Anakuhusu nini? Mimi nashangaa tunaongea tu hapa. Nyie tafutani hii sikupitia nguvu zenu. Mmenielewa? Yaani mkishamwona mgeni wa mtu mnashoboka, mnahangaika, yaani limradi tu nyie mkoje nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Huyu hapa analinga kaniambia yule pale mama tulikuwa kule. Acha niseme tu. Mama. Sitaki dhambi. Tulikuwa kule kijiweni, akasema kwamba eti huyu dada kamaona kaja na gari. Akasema ni mtongozea wewe wake. Huyu. Ai! Wako mbona unalana kumbe wewe? Kwa nini umenituma? Unaniuliza mimi tena, mimi ndo mama yake mzazi. Tunakuuliza ile. Hebu twenzetu achana nao.